Yapa sehemu ya 16 inazidi kuweza kusonga mbele kama kawaida. Wanaita bad guys. Chantra kamaindi sana kile kitendo. Sasa alichomoa kifanya, anasema wafanyakazi wote wa Chantra Company Limited, kama mnavyoweza kujua kwamba kuna intruder yuko hapa ndani. Kwa hiyo wateja wote kwanza wakatolewa. Ufalme Empire, yani ufalme wa Chantra utajumuika na kila kitu. Tunafanya kazi ngumu tena wote kwa pamoja, lakini ile ni order anaitoa kwenye nyumba, kantini, na ni sehemu ambayo inaweza kupatia maisha mazuri, na ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa binadamu, na ni sehemu ya kuweza kujivunia pia. Mwamba naye kuna mambo yake anaweza kukumbuka resi wakati wana planet ya kuhitaji kuweza kuondoka, lakini anakumbuka yale aliweza kuambiwa na Kedi hospitali kuhusiana na bwana mkubwa Pitaka alishindwa kuondoka. Ukataji unaendelea hapa. Sisi ni familia jamani. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tuweze kusaidiana pia. Sasa huu ni wakati wa sisi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Ni wakati wa kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Ndio mama. Kwa hiyo ni signal alikuwa kiweza kuitoa. Anafanya kazi wengi na vyumba vingi sana. Kila mmoja ana kazi yake, lakini wengi wao wote ni wauaji hapa. Yaani sio kwamba wanafanya kazi hapa lakini kila mmoja hapa ni muuaji. Amri inatolewa. Mama anatoa order, watu wote wakamatwe. Yaani hao intruders walioingia hapa wote wakamatwe. Asiondoke hata mmoja. Sasa kashaandaa timu ya kutosha. Watu wanatokaje hapa? Sky. Huyu hapa. Yaki na anapambana huko. Ilionekana kuzidiwa. Sky alikuja na kuweza kumsaidia. Mtu ambaye ameambiwa inabidi aweze kumuua baada ya wiki mbili. Kamata hiyo. Kumtoboa na kisu. Dogo alikuja na kuweza kumsaidia, lakini naye pia alizurika kidogo. Nini shida? Alimpa mkono. Mwanzo Sky alimsaidiaga. Leo naye pia anaamua kumsaidia. Twende baba. Lakini kapewa kazi ya kuweza kumuua ndani ya wiki mbili na hemu. Vipi? Sasa unaondoka. Kuna doi mmoja alimtoboa kisu cha mgongo. Ebo. Wembwa. Sky, vipi? Kwa salama? Ebu amka na tuondoke hapa. Polisi ambao ni maafisa na nyewe wameingia hapa kumaliza kazi kabisa, kwa kisha kuna mtu anatoka. Vipi hapa? Mbona milango yote imefungwa? Upuzi. Watafute mahali pa kuweza kujifazi. Milango yote imefungwa. Kila chumba kimefungwa. Lakini hichi kiko wazi. Wakaelekea ndani ili kuangalia hali ya Sky baada ya kuweza kutobolewa. Anaendeleaje? Wanauliza chumba gani hichi? Kuna mameza, madumu. Hawaelewi. Ndani pia kuna dry cleaner na harufu ya ajabu. Mungu wangu, nini hii? Watu ni wapuzi. Sasa wanafika ndani, wanakutana maiti mingi mno zimepangwa kitandani. Hawa wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kukatwa. Yaani mpaka ngozi yangu nahisi kama nawashwa. Watu kweli ni laana hawa. Unyama gani wanafanya huko?
Hali ya Sky ni mbaya. Vipi, inauma? Kwa mpole, kaa chini. Sky sio mwongeaji. Inaonekana mtaratibu sana. Kitu ambacho hata yake anashindwa kuweza kuelewa kwa yale ambayo anasikia, kwamba jamaa ni muuaji mwenda wazimu. Mbona ni tofauti na vile anavyoweza kufanya, vile anavyoweza kumuona. Unajua Sky, wewe mpuzi. Kwa nini ukimbia na ni kwa nini ukaamua kunisaidia? Kirafiki tu. Wewe ni mtu mzuri. Watu wasiweza kujua wewe, wanafikiri kwamba ni muuaji mwenda wazimu. Hebu niambie kitu. Ni kweli ukumbuki juu ya watu wote waliweza kuwaua? Inspector yuko wapi? Ndio neno lake. Inspector yuko wapi? Inspector huyu hapa. Pitak. Bosi wako yuko wapi? Polisi wakaingia kwenye chumba alipokuwa Yak na Sky. Wakapeana signal. Mara tu umedandiwa kimya kimya. Ni kichapo ya hatari. Piga! Yak na Sky. Yak amewekwa target. Ghafla chuma inalia. Lakini bahati nzuri anafika Sky, Res, na kumsaidia mwamba, unaweza kumuita Yak. Kucheki, kumbe risasi imepita pembeni. Pumbavumbu, alikuwa anataka kuniua. Kuanzia sasa hivi Yak, mimi ndo niko juu yako. Kwa hiyo inabidi unisikilize. Nakwambia wakawafua kama nguo. Resi ndo msafishaji wa njia. Lala mbwa. Yaani bado ni badass, angali unajeraha. Bado unakuwa mtu mbaya tu. Kaja upande pili maeneo ya counter. Ni kichapo na kuua tu. Wajua wanaonekana wako wengi. Kuja hapa mtoto wa mbwa. Njoo hapa. Aya, mpe. Hiyo ndo teamwork. Twende. Pitaki naye amefika. Chapa. Anashangaa. Nyie kwa nini mko hapa? Nini? Resi akamfuata. Nahitaji kujua Kedi alisema nini kwako. Ndo hayo tu? Ndio. Oya, usi muda wa kuchat eti. Nyie ni vichani. Yaani siamini kabisa. Haya. Kazi yenu imeishia hapa. Mambo mengine nitadili nayo mimi. Amstahili kuweza kufia hapa. Nini? Ili ni hapa tunatoka wote. Sababu mimi kuendelea kuweza kuishi ni kwa sababu sijai kumwachaga mtu yote nyuma. Yake yule. Ndugu aliweza kunitenda. Nitadili naye baada ya kuweza kumkamata Chantra. Na Chantra yuko wapi? Namchai. Sijakualika hapa ili aliweze kunywa na kuweza kukaa kimya tu. Nina surprise juu yako. Oya Tan. Kuna binti akaitwa Wanlapa. Weka umakini na rafiki yangu. Mhudumia anachokitaka bwana. Sasa sijajua mzee ni fisadi kweli au kwaje, au ana mipango yake ya kazi. Maana anasema ni wakati wa kuweza kukamata samaki wakubwa ambao ni bora zaidi. Alice baada ya kuweza kuzimishwa na Lieutenant, wanaweza kumuita King. Wajina alimburuza mpaka kwenye ile bwawa. Sasa ni kwamba anahitaji kuweza kumtupa kabisa. Kufika hapa wajomba wanakutana na raia wengi kinyama. Mama inakuaje? Ngoja nisafishe njia. Vita ikawa ni kali.
Si mchezo. Hapa ni pazito. Brace. Sky, Yaki na Pitak. Kizingua umekula chumba. Haina maelezo. Oya, tukutane chini. Ndivyo alivyoweza kuambia vijana wake, tukutane chini. Huyo kuna mahali anaelekea kaingia kwenye lifti. Ila wakutane chini. Yeye anamtaka Chantra. Kimpata Chantra kimbana, atamwambia ni nani aliweza kuwauza hapa. Chantra anaangalia vijana wanazidi kupungua. Kuna kutoka hapa. Mwamba anakuja Pitaki. Kakoki mashine kabisa, mguu wa kuku. Hiyo ni 16. Utanisamehe captain. Mimi nafuata amri. Ni maneno ya Lieutenant Kim. Kwamba anafuata amri, kwa hiyo captain amsamehe. Kuna viroba yuko navyo. Sijajua ndo watu wamekatokatwa au inakuaje. Akawa anatupia ziwani. Captain naye ndo anakurupuka. Wewe subiri, unaenda wapi? Ikabidi upigwe mkono. Mama fai. King akamkuta ya kumkuta. Nyonga. Nyororo. Piga cheni. Tulia. Wewe utatupa maelezo zaidi, si unafuata amri? Yeye oda nani anakupa? Utatuambia. Yeah, ndio. Vipi, umefurahia? Bila shaka. Niko hapa. Acha tuweze kuangalia kwamba ina ladha kiasi gani. Zia nakula bata tu wao. Hey. Oya Tan. Katan. Ndiye mkuu. Hebu nenda kamwangalia na Mchai. Mbona imemchukua muda mrefu namna hiyo hajarudi? Kuna nini kinaendelea huko? Misa na Mchai. Misa na Mchai. Imeandikwa hapo hakuna kaaba. Lakini ndo makahaba wamejaa huko ndani vibaya mno, jamani. Kana Mchai. Wewe Mr. Namchai yuko wapi? Binti anasema wapi? Mimi sijui. Hujui? Si ulikuja nayo? Eti Mr. Namchai hayupo, akapotea. Nini? Mnazungumzia nini? Kapotea vipi? Binti anapiga simu. Nimeshindwa kuweza kuwasiliana na watu wangu ndani. Nahitaji backup. Anambia kwa sasa hatuwezi kumwamini mtu yoyote. Cha msingi, naomba tuweze kukutana kwenye kampuni ya Chantra Company Limited. Alishajua kuna tatizo. Na anasema sasa hivi hawezi kumwamini mtu yote. Sasa wakutane kwenye kampuni kwa. Mama kiwa hapa. Mwamba anaingia. Alisikitika sana. Long time no see. Muda mrefu sijakuona. Biashara yako inakwenda vizuri eh? Chantra anakutana Pitaki. Moja big fish huyo hapa. Samaki mkubwa. Huku wajomba counter ni bala. Iko mtu tatu wamezunguka, raia ni wengi. Kibo. Na wenyewe wataki kuelewa. Piga wagaragaza. Hapa itafahamika. Race. Yaki. Na Sky. Dozi tu. Aja. Bwana hii. Ni kizaza. Kufa. Pitaki amekuja. Wa, tulieni. Yuko na Chantra. Hasi vijana wako. Wewe si ndo bosi hapa. Waambie watu wako warudi nyuma. Waambie warudi nyuma. Unamwangalia nani? Unawezekana kuweza kununua askari kwa pesa lakini sio mimi. Yaki. Mama anatoa oda uwa wote. Kill them all. Kazimishwa.
Kazi ni moja tu, kupambana kutoka hapa. Res. Huyu ni mtu mbadi. Yaki, uspidi. Sky. Pitak. Bwana, kazi ipo. Kutoka hapa si mchezo. Basola Pitaki katupo pembeni. Kupambana tu. Kazi ipo. Jombe kabidi kuweza kukimbilia counter. Wamewekwa kati. Wote wako ndani ya counter. Jamaa wanakuja ni wingi. Hapa counter wanatokaje? Wamezungukwa. Raia ni wengi mno. Ni kuchinja. Piga. Hiyo ni 16. Wanaita bad guys. Mama kamka na cheka. Pitaka kwanza akatoka kibabe kumfuata mwanamke Chantra. Nyinyi wote mmekufa. Ndio kiburi yake. Anasema kama nikifa hapa nawe pia umekufa. Ghafla asiende mtu mali yote. Akisogea mtu naua. Wale polisi mafisadi. Ghafla wanageuka ni chumba. Pigo za kutosha. Alice anafika na mchai pamoja na timu nyingine. Waliomaliza. Ujanja mfukoni, polisi wanafika kwa wakati. Hongera sana Inspector kwa kuweza kufunga hii kesi, lakini ni sawa na kuweza kupoteza muda wako tu. Kwamba ana kiburi kwamba atatoka. Niache. Mimi nitadili naye, alipewa. Na Alice. Yake anamkubali sana Alice. Bwana ndio ikao salama wao. Na mchai kafika hapa. Kitu ambacho kilimshangaza sana Pitaki. Ni muda mrefu hujaweza kuua mtu. Najua. Vipi? Na wewe umechoka? Anaambia hapana. Basi tukimaliza hili swala naomba tukavue wote. Yaani tukafanye uvuvi wote baada ya kumaliza hili swala. Upande wa pili. Boti iko wapi? Hao watu wanakuja muda gani? Mbona wamechukua muda mrefu? Huyu ni mmoja kati ya mapolisi mafisadi. Au hao jamaa watakuwa wamekwama mahali ni? Huyu ni ule polisi aliweza kupewa transfer, ina maana kwamba naye ni fisadi. Hii biashara anaifanya kwa muda mrefu. Ni kina nani wamekuja? Wanaulizana. Na mchai anashuka. Na mchai. Na mchai. Ajaja mwenyewe yuko na Pitaki. Na gari ya polisi pia. Wakiwa na askari polisi kadhaa. Wameshajua kabisa mpumbavu ni huyu. Mnafanya nini hapa? Kamata wote. Weka chini ya ulinzi. Nini kimetokea? Usiulize nini kimetokea. Nilipoweza kunyosha basola, nilijua kwamba umeweza kuniuza. Na mchana naambia ni kama mara ya mwisho kama unaikumbuka. Ile alipoweza kuambiwa kwamba anafanya kazi kinyume na sheria, ni mtu wa vurugu, na ikatolewa amri kwamba amefukuzwa kazi. Alimfukuzisha kazi kwa sababu maalum. Na leo hiyo sababu anairudia tena, na maneno yake ni yale na mchai. Akimwambia, wewe ulikuwepo ni katili zaidi. Hao watu wabaya wakubwa wangeweza kutuma watu kwako, wangeweza kukuua kama nisingeweza kufukuzisha kazi. Kwa hiyo mtu mkubwa unaweza kumzungumzia ni General Pratain. Anaambia ndio. Sasa nimekuelewa. Ulinipa miruksa kuweza kumkamata Chantra ili wewe pia uweze kumkamata samaki mkubwa, si ndio? Na mchai alicheka. Akaambia ni kitu kama hicho. Okay. Sio mbaya. Kila kitu ni mipango. Yake anakuja huko ananiambia, ndugu yangu, mimi nilijua mambo yote yamekwisha pale. Nilijua nimeshaisha. Ghafla nikasikia bang bang bang. Hivi mnajua niliona nini? Uliona nini? Mwanzo sikuona. Kwa sababu kulikuwa na watu kama 100. Sikuona, lakini baadaye nilivyotuliza macho yangu na kuangalia kwa umakini namna hii.
Bây giờ bỏ nó cũng bị hiện. Hebu Bunia, nani aliweza kupiga risasi? Usiseme kwamba sikumuona. Ni huyu malaika ndio nilimuona. Lipiga risasi. Cái đôi thầy lười. Lakini hakudhuru mtu yote. Ai giết tại cũng không bỏ. Mimi nataka niweze kuambia, huyu ni malaika wangu, mrembo wangu malaika, Angelic. Katili, wewe ni kipofu nini? Niliua watu watatu, kweli? Mimi sikuona. Sikuona mrembo. Sikulikuwa na watu wengi. Ni kweli kwa sahihi. Sky, wewe laana. Alai của mừng nha. Una shida gani? Cái mừng kín. Hivyo ni ndege au ni kitu gani? Maana sikuelewi. Kula chakula. Kula đó hey. Haya, kunywa na mimi. Namna hiyo. Anapiga story anacheka. Wewe ni mwanaume jamaa wangu. Anamsifia Sky. Sky, nataka niweze kuambia. Nisikilize kwa makini. ชีวิตของมึงที่ผ่าน Sahau kuhusiana na mambo yote ya zamani. กูจะบอกว่ากูเชื่อเว้ยว่าคนอย่างมึง Mimi naamini kabisa kwamba sio muuaji. Na nahitaji utoto uweze kuamini kwamba sio muuaji. Takuwa. Vipi kuhusiana mimi? Wewe ni mpumbavu, ni usiulize swali lolote. Wewe ni muuaji ambaye una hata huruma hata robo. Laana wewe. Yaani unaua watu kirahisi kama vile unachoma karatasi. Habari zikawa zinarushwa kwenye television juu ya kazi ambaye Namchai aliweza kuifanya na askari polisi wenzake na kuweza kukamata genge lililokuwa ikiweza kuhusika na masuala ya organ traffic, uuzaji wa viungo vya mwili. Imemfanya kuweza kupata cheo kikubwa na pia ameweza kupambana na wale wala rushwa wa serikali. Kwa hiyo Namchai General sasa hivi ndio atakayeweza kudili na yani atakuwa ni msimamizi wa wale vijana wadogo ambao ni askari polisi vijana. Yani ndio atakuwa ni mkubwa wao. Kwa sasa hivi ni General. Kwa hiyo hicho ndio cheo ambacho akawa ameweza kukipata. Ilibidi kuweza kugonga cheers kwa sababu ni kazi moja babu kubwa aliweza kuifanya, lakini bado kuna Big Fish ambaye anaitwa Protein. Sijajua ni nani. Huyo samaki mkubwa Protein ni nani? Lakini bado hawajafunga kesi ya kijana aliweza kuuawa walikuwa kiweza kumuita Chok. Hilo usisahau kwamba kuna Drain Mada mwingine. Kwa sababu nafikiri anaweza kukamatwa sasa hivi ni wa pili. Na kama wako watatu, basi watatu nafikiri ndio hatari zaidi. Na haijulikani kwamba ni nani. So, tukutane wiki ijayo kuweza kujua muendelezo utakuwaje na DC itakuwaje. Hapa ni kwamba The King sina la ziada. Bye bye.